put your hands together for MCA Tricky. DJ uko tu sawa. Mimi naitwa kwa MCA Tricky. MCA yani member of Chokoraza Association. Alafu leo walionelea wanitume huku nikuje niboge na nyinyi. Unajua uchokora ni kitu inakuaga tricky sana. Kuna vitu zingine dogodogo zinanishagazaga. Hebu geukia mtu wako kando yako muulize anaitwa nani. Najua wengine wamefurahia hii opportunity. Sasa watu, mimi kama naitwa Chokora, mimi sitawahi change jina yangu. Mimi naitwa MCA Tricky Chokora. Sasa mtu mbona ana change jina yake? Unapatana na mtu unamuuliza unaitwa nani, anakurigia naitwa Kadi. Alafu ukifuatilia vizuri unapata anaitwa Ebukadineza. Alafu sasa kuna hiki kingine inanishagaza, hiyo ni ya madem. Bona mnapenda kutweng madem. Kila wakati ukiongelesha dem ako daa. Oh my god. Daa, lakini madem ni wajaja, wanachejigi na weather. Hiyo daa walikuwa wanaisema last year. Siku hizi askia wamecheji hiyo daa juu kuna vumbi. Sasa ukimwongelesha ni aje mrembo, anakuambia dust. Alafu sasa ngoja before niendelee. Boss, ukimalizana na hiyo shupa nipatie. Gunia yangu haijatosha kilo huko nyuma. Sawa. Sa juzi kulikuwa na by election. Si ulisikia? Zakericho, si ndio? Washana na Zakericho na ongelea za Malindi. Hata mimi pia nilikuwa huko, nilishinda. Yeah, najua mnashangaa mbona mkusikia jina langu. Juu nilishinda huko siku yote nikihasura hao wa. Nikihasura hao. Hao waheshimiwa wanitafutie kakumi kakukura at least. Unajua sisi machokoshi mnatuangaliaga hivi tu, mnaturega tu, tunakuaga na jaa wakati mwingine. Hadi naanzaga napatwa na jaa, naanzaga kutamani kama watu sasa badala ya kula na mdomo, sasa kama tungekuwa tunakula na macho. Tunakula na macho. Sasa ingekuwa rahisi kwetu machokoshi tu. Kama mimi ningekuwa nakuja tu hapa restaurant kani, alafu naangalia tu nani amenunua kakuku, naenda nakaa kando yake. Mi kazi yangu tu ni kuangalia kuuma, alafu kugeuka kutafuna. Kuangalia tu nauma, alafu natafuna. Lakini sasa kashida kanaweza tokea kama unauma chakula na hukujua iliyekwa pilipili. So unauma badala ya kutafuna, unatemba ukilia. Alafu pia sasa watu pia wangekuwa nakula na macho, ingekuwa ati mtu anaenda kununua sabuni kwa duka, lakini akifika ananunua sabuni akiangalia mikate, akizikula tu. Shopkeeper anashaka, haya mikate mbili zishaenda. Akizubazubaa kidogo anasikia kasoda kamefunguka, anashaka. Lakini kama hata nyinyi nyote mngekuwa mnakula na macho, ingekuwa zuri sana. Juu watu wengine kama smart joker wangekuwa wanono sana. Alafu watu wangeumia sana, wangekuwa washina. Washina yenyewe wangekufa jaa. Juu wanakuaga hivi. Ngoja nije. Hatuwezi lala usiku. Watu wakitengera. Yoke mwenzako wambie Tricky sana. Nije anza hiyo ngoma juu. Nione mtu mwenye hajainua mkono. Ndio aniambie ndio nani hapa. Nataka kuona mkono moja juu tafadhali, twende. Nipatie high five. Najua mshakuwa high lakini sawa tu. Wah, unajua tulianza mwaka huku. Sasa jana ndio kumbe natumia microphone mbili. Hii inanipeleka vibaya. Shinka hii, washa tuendelee. Warara, mko fiti? Watu wa regular? Eh? VIP? Regular, eh? Hey, regular wa Korada. Watoto wa shure. KCP. Mulipata nini KCP? Jana niliona Monday nilikuja hapa Kitengera, nikapata nikuja Riaso huku. Mumeinua kasichana fulani hapa hivi. Mekainua juu kama bei ya petroli. Kalikuwa amepata max gapi?
400 wala hebu jipieni makofi. Hata watu wa KCP walikuwa bahati sana kulinyesha Kitengela kabla watangaze results, otherwise tungewaonyesha kivumbi. Unajua huko Kitengela niko na shida na wale wanaume wenye walifanyia wasichana wa shule ile kitu. Kama uko hapa hebu sema oh, shindwe kabisa. Unaezaje pea mtoto mdogo stress ya kungoja test mbili kwa maisha? Mtoto anangoja KCP test na pregnancy test. Na unajua tu hizi pita zote. Atapita tu yenye iko na uzito. Watoto wa shule mko hapa stress. Hati oo wanafanya mtihani na watoto wengine. Sasa mtoto wa mtoto utamuita aje? Tot. Mtoto unajua kitu kingine akimuliwa. Next year hiyo kitu isi happen tena tafadhali. Unajua hata mtoto kwa Kiafrika akizaliwa anapeangwa jina ya situation yenye amezaliwa nayo. Sasa hawa watoto wenye walizaliwa na mtihani. Next year January utasikia kwa broti hapo. Madhe anaita watoto wake. Pythagoras! Pythagoras, hebu endea! Diameter hapo mwende mkatafute minyambuliko ya vitenzi. Uwezi pia mtoto stress, anafanya mtihani ya English. English na anafanya stress za mtoto tena hapo. Unajua wenye Kiingereza ni ngumu, uncle? Uni mzungu ama ni vumbi? Hai. Kiingereza ingekuwa nguo. Hati unaamka unavaa Kiingereza, walai hapa tungekuwa uchi saa hii. Hapa tungekuwa uchi tunaambiana naked truth. Wacha niwaambie Kiingereza juzi. Nilikuwa napewa kazi ya radio, karibu iniharibie. Nilifika hivi kwanza nikaambiwa enda umalizane na HR huko. Kuingia ndani nikapata ni mzungu. Mzungu hajui chokora na Kiingereza ni kama NASA na Canon. Haziezi fikiana. Hako hapo ananiongelesha na mapua. Karibu nitafute pegs niweke kwa mapua tusikwende. Mzungu ananiongelesha Kiingereza nyingi oh bla bla. Kuingia hivi. Kiingereza iligeuka vera sidika. Halafu ikanigeuza otire. Niliongea 10 seconds nikazima. Yoke mzangu ambie triki sana. Niko hapo najitetea. Nikaongea hadi ushaiongea Kiingereza unajiongea unaongea unajingangana kutetea kazi yako mpaka esophagus inanuka clutch. Niko hapo najitetea. Nikaongea adverb zikaisha. Adjective zikaisha, noun zikaisha. Ikabidi sasa akiniongelesha kitu namfanyia tu nikumsmailia. Ananiuliza swali namsmailia. Ananiuliza swali namsmailia. Akaniuliza what's going on nikamwambia hizi ni similes. Kiingereza ni ngumu. Nikachoma kabisa. Nikachanganyikiwa Kiingereza nini? Akaniambia okay Tabas, welcome to our company. Nikamwambia you too sir. Mzungu, kuna mtu somebody called Baba. Baba, not kinyozi. Baba. Yoke mzawa ambia triki sana. Ungewe Baba amepeana handshake nyingi mpaka na shuku next. Nye atajipea. Kitengela ye. Hata mimi nimekaa, nikaona, nilijikosea mahali. Ndio maana nimeamua leo nijipatie handshake. Nimeangalia hivi nikaona mwaka ya 2002 niliwaambia Kibaki tosha. Kumbe ilikuwa rongo. Ilikuwa ikuwe Raila tosha. Pole Baba, pole Baba. Pole Baba. Asanteni sana Kitengela.